Ana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiomeza kwa kutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kombe la COSAFA Cup kwa mwaka wa 2023, ambapo hadi hivi sasa mrabada ya kuweza kushuhudia michuano hiyo ilifanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, na hatimaye tunaona hadi hivi sasa ikiwa inaelekea ukingoni kabisa. Ina maana leo hii michuano hiyo ikiwa inamalizika vikali sana. Na moja kwa moja mechi ya leo hii hapa ni mechi ya kuweza kumtafuta mshindi wa tatu, ambaye atakayeweza kufanikiwa kuvaa medali ya mshindi wa tatu. Na mchezo huo tukawa tunashuhudia michuano hiyo ikiwa inaendelea pale vikali sana nchini Afrika Kusini, ambapo mataifa mbalimbali yaliweza kufanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo, na tumeweza kushuhudia aliweza kuondolewa, na hadi hivi sasa mataifa manne yameweza kusalia kwenye michuano hiyo, ambapo hadi hivi sasa mchezo huu wa leo ni mchezo wa kuweza kumtafuta yule mshindi watatu ambaye atakayeweza kufanikiwa kuchukua nafasi hiyo. Na moja kwa moja mchezo leo kati ya timu ya taifa ya Malawi zidi ya timu ya taifa ya South Africa ni moja kati ya mechi za kibabe sana tukao tunashuhudia. Basi hapo ni mechi hiyo ambayo ikiwa na ushindani mkubwa sana, kila taifa limeweza kujiandaa vikali zaidi, hasa kuweza kuhakikisha kwamba nia na madhumuni ya kwamba ni kuweza kufika finali, lakini mambo hayakuwa shwari kabisa, ambapo mchezo huo umeweza michuano hiyo imeweza kuonekana kwamba hadi hivi sasa inaendelea hasa kumtafuta mshindi huyo wa tatu. Na hivyo basi, je, ni timu gani itakayoweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo? Ni timu ya taifa ya Malawi ama ni timu ya taifa ya South Africa? Basi dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo wa kibabe sana, lakini mechi imekishaweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mechi ambayo ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa nyingi, lakini pia hata zile kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana, yote ikiwa inatokana na jinsi ambavyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Na tukitazama kwa nafasi walizopo timu zote mbili, tunaamini ya kwamba ni moja kati ya mataifa ambayo tunaona kila taifa limekuwa na ushindani mkubwa sana, kisoka lipo juu, ambapo kila taifa limeweza kujiwekea malengo hasa kuweza kuhakikisha kwamba linavaa medali ya mshindi wa tatu. Na hivyo basi tutegemee kwamba kushuhudia matokeo yote ndani ya dakika 90 za mchezo, ikiwa ni michuano ya kombe la COSAFA kwa mwaka wa 2023 ama COSAFA Cup kwa mwaka 2023. Kikubwa, endelea kwa nasi kwa habari KMKM kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani, lakini pia kuhusiana na jamii yetu ambayo yote ikizidi sana kutuzunguka. Mimi na kwamba Kibo Online TV tupo kwa ajili yenu ili kuhakikisha kwamba mnapata taarifa zote za michezo kwa wakati maalum kabisa. Gusa neno subscribe, lakini pia hakisha unagusa na kengele ili usizo kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni kwa harini, bye. Kibo Online TV ni chaguo la wengi.